Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Ya, tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya wote ambao mnatufuatilia katika TV yetu ya Power Online TV. Ni waombe tuendelee kushare na kualika watu wa like na kusubscribe. Maana TV hii ni kwa ajili ya mbaraka kwa watu wote, wa kabila zote, dini zote. Na watu wa kila namna mataifa yote wanakaribishwa kushiriki mbaraka kupitia TV ya Power Online TV. Siku ya leo ni siku nyingine ambayo tunatamani tuendelee pia kujifunza kuchota hekima kupitia neno la Mungu. Na tutajifunza kitu cha pekee sana. Nikualike ukaribie na uwe makini tunapoenda kujifunza. Somo la leo au tafakari ya leo tutatafakari juu ya kuishi na mwanamke mwema. Na kama ni mwanamke utatafakari namna ya kuwa mwema katika eneo unaloishi au katika watu unaoishi. Na tutajikita sana katika kitabu cha Exodus, kitabu cha Kutoka sura ile ya 4. Mafungu matatu tutasoma kwenye hiyo sura ya 4, tutasoma fungu la 20, 24 pamoja na 25. Kabla ya kusoma nitaomba kwanza ili leo wa Mungu atuelekeze na tufundishe kipindi tunasoma. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, imediwe jina lako kwa ajili ya wakati huu tena. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo natamani tutafakari na mtazamaji pamoja na msikilizaji kwa wakati huu. Nikusina kuomba tunapoenda kutafakari, basi utufundishe na kutuelekeza lile ambalo ni kusudi lako, na ikawe ni mbaraka kwa watu wako na hatimaye wakafikie toba na wafikie kile kiwango ambacho umependa wakifikie kupitia somo hili. Naomba nikiwa na imani katika jina la Yesu. Amina. Ya, katika kitabu hiki cha Kutoka sura ile ya 4 na mstari wa 20, 24 pamoja na 25, kuna maneno ya pekee sana juu ya mtumishi wa Mungu Musa pamoja na familia yake. Katika familia ya Musa kulikuwa na mke ambaye ni mke wa Musa anaitwa Sipola. Kwa hiyo tutaenda kuangalia habari ya Sipola leo na tutajifunza kupitia kwa huyu mwanamama Sipola, na tutajifunza na kuelewa vitu vya pekee sana ambavyo vinapatikana katika kisa hiki cha Sipola. Na hii ni safari wanatoka sasa kwao huko Midian, kwao na Sipola. Maana Sipola alikuwa ni Midian, wa Midian ni Afrika. Alikuwa ni Mwafrika mweusi huyu, lakini Musa yeye alikuwa ni Mwisraeli, wale wekundu wale, watu wa Palestina. Kwa hiyo tutajifunza habari za watu waliokuwa natoka Afrika, Sipola anatoka na huyu Mwisraeli, sasa wanaenda eneo jingine la Afrika linaitwa Misri, ili kwenda kuwatoa utumwani wa Israeli, watoa utumwani familia ya Musa na taifa lake, na kuwapeleka katika nchi ya Kanani, nchi ya ahadi. Kwa hiyo tutajifunza mstari wa 20, kuna maneno haya katika Biblia. Sema basi Musa akamchukua mkewe na mwanawe na kuwapandisha juu ya punda, naye akarudi mpaka nchi ya Misri. Na Musa akaichukua ile fimbo ya Mungu mkononi mwake. Ilikuwa walipokuwa njiani mahali pa kulala, Bwana akakutana naye akataka kumuua. Ndipo Sipola akashika jiwe gumu na kuikata
govi ya zunga la mwanawe na kuibwaga miguuni pake. Akasema, hakika wewe uu bwana arusi wa damu kwangu. Hii ni safari Musa ametokewa na Mungu ya kwamba aende kuwatoa wana wa Israeli, na alitokewa katika kichaka kinachowaka moto na huku akiteketei. Lakini njiani Mungu huyo huyo anatafuta kumuua Musa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Musa hakuwa hajafanya ile taratibu ya ibada ya toala ya kutahiri mtoto wake wa kiume ambaye ilikuwa na amefikia umri au siku zile za kuweza kutahiriwa. Na ndipo sasa huyu nabii ambaye alikuwa inabidi auawe, tunaona wazi kabisa mwanamama Spola anaingilia kati, badala ya kufanya badala ya Musa kuuawa, yeye anaenda anafanya ile huduma, ile ibada, namfanyia mtoto wake. Na sasa hapo ndipo yule malaika aliyekuwa ametumwa kumuua Musa akawa ameacha. Na utashangaa, kumbe Musa ilikuwa inabidi auawe, na Mungu alikuwa amezamilia kabisa kumuua kabisa Musa, na Musa asiendelee kabisa katika hiyo safari kwa kutofanya hii ibada kwa wakati huo. Sasa utashangaa sasa ya kwamba japokuwa huyu mwanamama hakuwa Mwisraeli, alikuwa ni Mwafrika, tena alikuwa ana imani ya Mungu wa mbinguni, waliingia katika ndoa. Kumbe ndoa ni habari tu ya kuwa na imani juu ya Mungu na mambo yanaenda vizuri kabisa. Na sasa kuna mambo machache natamani ni tafakari mimi na wewe siku ya leo juu ya mwanadada huyu na mwanamama Spola. Na hii itagusa kwa upande hata wa wanaume, na hata itagusa sana kwa upande wa wanawake. Jambo la kwanza ambalo nafikiria ni kwamba wanawake wenye imani huwa wanasikiwa na Mungu. Hata kama mme akiwa amejisahau akakengeuka, Mungu huwa anawasikia wale wote wenye imani. Ajalishi ni mwanamke katika familia au ajalishi ni mwanaume katika familia, ukiwa na imani Mungu ana uwezo wa kuingilia kati na akazuia vitu vingine. Yawezekana kuna uwezo wa kuonekana kuna kifo kinakuja. Yawezekana kuna uwezo wa kuonekana kuna magonjwa mazito yanakuja. Kuna mambo fulani makubwa ya kuhatarisha familia, majanga yanakuja. Lakini yule mwenye imani huwa anaokoa familia yake. Kile jambo jingine ambalo natamani nitafakari na wewe ni kwamba kumbe shida sisi si wa kwanza kuzipitia. Kama Musa alikuwa ni nabii, tena alikuwa ni mtu ambaye ametokewa na Mungu kabisa kimaajabu kwenye kichaka kinachowaka moto na huku hakiteketei, lakini yeye mwenyewe akakumbana na shida mpaka akawa katika hatari ya kufa, vivyo hivyo hata wewe usiogope. Kuna kipindi mume wako atakumbana na shida, kuna kipindi mke wako atakumbana na shida, na kwa sababu shida imetokea, wewe usiogope. Tafuta kuwa na imani, tafuta kumtazama Bwana, tafuta kuomba kwa ajili ya changamoto hiyo. Mungu atakuonyesha njia ya kufanya, na utafanya kama Spola alivyofanya, na hatimaye Mungu ataweka mlango wa kutokea na mambo yataenda vizuri kabisa, na hata ile janga kubwa ambalo utakao kuwa unaona kama ni janga lina uwezo wa kutoweshwa na jina la Bwana likatukuzwa. Na hii ndio raha ya kuwa na watu wenye imani katika familia. Mtu mmoja ana uwezo wa kuokoa familia yenu na ukashangaa. Nawe ukiwa na imani una uwezo wa kuokoa familia yako, mume wako na hata watoto. Kile kitu cha tatu ambacho ninatamani ni share na wewe ni kwamba mke na mume wanaotoa maisha yao kwa Yesu, ushindi huwa unaonekana. Musa alikuwa ametoa maisha yake kwa Mungu. Na Spola naye alikuwa ametoa maisha yake kwa Mungu.
Haijalishi watu waliwanenea mabaya, tutakuja kuona kwenye masomo mengine, na nadhani tulishawahi kuona pia kwenye masomo mengine namna ambavyo Musa alivyokuwa akiwanenea Musa ambavyo walivyokuwa akimnenea vibaya watu. Watu walimnenea vibaya kwamba ameoa mtu mweusi, ameoa mtu ambaye si wa kabila lao, ameoa mtu ambaye ni wa watu wa wasiotailiwa, mtu ambaye si walangi yao. Unajua kuna watu wana ubaguzi wa rangi, kuna watu wana ubaguzi wa makabila, kuna watu wana nyanyapaa wengine, hayo yapo. Lakini kama wote mkiwa mmejitoa kwa Mungu, haijalishi huyu ni wa rangi nyingine, ni wa kabila jingine, haijalishi ni mtu ambaye ni wa ni mtu ambaye ni mbaya kwa watu na watu wanamnyanyapaa, lakini kama ni mcha Mungu, kama ni mcha Mungu, yeye ni mcha Mungu na wewe ni mcha Mungu, usiwe na hofu. Watasema, wataongea mengi, watawanyanyapaa vya kutosha, lakini nahitaji nikutie moyo, usiwe na hofu. Ukiwa umetoa maisha yenu kwa Yesu, Yesu anaingilia kati na anawapigania. Tutakuja kuendelea kujifunza, tutagundua hata katikati ya changamoto nyingi Yesu aliingilia kati na akampigania Musa, na ushindi ulipatikana. Hata kipindi cha kifo chake, shetani alidhani ya kwamba sasa Musa amekufa katika dhambi, lakini Mungu alimwambia kabisa kwamba Musa akufa katika dhambi. Musa alikuwa ni mtu wangu na alifanya toba ya dhati, na hivi ninavyoongea Musa yuko mbinguni, maana alifufuliwa na Yesu na hatimaye akaenda mbinguni. Kwa hiyo haijalishi watu wanasema nini juu yako, haijalishi shetani anawasonga kiasi gani hata katika familia, nikutie moyo, kama umejitoa kwa Mungu, ushindi ni hakika. Kitu cha mwisho ambacho natamani pia ni ukitafakari siku hii ya leo ni kwamba usitegemee msaada mkubwa utatoka kwa wanadamu. Msaada mkubwa huwa unatoka kwa Mungu. Leo ya kwako ina uwezo wa kuwa na shida sana. Yaani wakati huu wa sasa una uwezo wa kuona una changamoto kubwa sana. Musa alikuwa ni mchunga kondoo kule Midian. Musa alikuwa ni mtu ambaye anafanya kazi tu za kuchunga. Na hali yake ilikuwa ni mbaya sana. Lakini kesho yake Mungu aliifahamu. Uspola aliyekuwa mtu mweusi, mtu ambaye huenda pengine hata Mungu watu ambao hata Mungu kumfahamu ilikuwa ni changamoto. Lakini siku ya siku akamjua Mungu, na kesho yake Mungu alikuwa anaifahamu. Na ndio maana ukiangalia maisha yao kwa baadaye alikuwa ni maisha mazuri. Walikuwa tegemeo. Walikuwa ni watu ambao wanategemewa na Mungu, lakini pia wanategemewa na jamii, maana jamii iliwajua ni watu wa Mungu. Na walifanya kazi ya Mungu na ushindi ukapatikana. Nikutie moyo. Ajalishi wanadamu watakuogopesha kiasi gani kwa umaarufu wao, kwa nguvu zao, kwa mambo mengi wanayoyafanya. Kini kutie moyo rafiki yangu, usikate tamaa. Usikate tamaa. Mungu ndiye anayejua kesho yako. Mwanadamu hajui kesho yako. Leo yako ina uwezo wa kuwa mbaya, watu wakakucheka, watu wakakuzomea, watu wakasema mambo mengi. Lakini kesho yako Mungu aliyoiandaa ni nzuri. Yeye anasema anatuwazia mema. Yeye anasema anatamani kutupatia tumaini siku zetu zijazo. Anasema leo yako ijapokuwa mbaya, kesho yako itakuwa njema. Kwa hiyo napohitaji kukuombea na kuhitimisha somo hili, nikutie moyo rafiki yangu. Jifunze tu kuwa mwema na kuwa mcha Mungu kama Spola. Jifunze kuwa mwema na kuwa mcha Mungu kama Musa. Jifunze kufuata maelekezo ya Mungu. Pale utakapokuwa unajisahau, tafuta kuomba Mungu akufunulie na utende kama maelekezo yake jinsi yalivyo. Na ukifanya hivyo, hata katika hatari ya kifo, Mungu ana uwezo wa kuepusha. Hata katikati ya vita na majanga ya kila namna, Mungu ataepusha na ushindi utapatikana. Naomba nikuombee unapotafakari ujumbe huu wa sasa. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni,
Sante kwa ajili ya ujumbe huu ambao tumejifunza namna ya kuwa mwema, namna ya kutegemea, namna ya kuweka imani kwako tu. Kama Spola na Musa walivyofanya, natimaye ushindi ukapatikana. Tena Spola akasema kwa mume wake ni bwana harusi wa damu kwake. Kwa kumaanisha ni mwili mmoja. Hawataweza kuachana tu kwa changamoto za hapa na pale za kibinadamu. Bali ataendelea kukuomba na ataendelea kumlinda mume wake kama nafsi yake. Endelea kusaidia familia zote waendelee kupendana kama walivyopendana Spola na Musa. Endelea kutusaidia tuwe na imani hata katikati ya changamoto tukuone wewe. Hata katikati ya changamoto tukutafute. Endelea kutusaidia kutuonyesha hata kesho yetu. Yawezekana sasa hivi tunapitia hali ngumu na changamoto nyingi, lakini tuna imani kesho yetu ni ya matumaini. Ndio maana tunakuomba ingilia kati sasa. Wale wote ambao unaona kabisa wako katika hali ya kukuhitaji, dhilika katika maisha yao. Kila ambaye anafuatilia vipindi hivi, dhilika katika maisha yake. Akuone wewe na ukapate kumsaidia katika kila nyanja ya maisha yake. Neema yako yatosha. Tunaomba tukiwa na imani katika jina la Yesu. Amina.